Karibu tena mtazamaji, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye Sema na Citizen. Tunaingia kwenye mdahalo wetu wa ukumbi ambapo hii leo tunazungumzia masuala ya idara ya polisi, utendakazi wa idara ya polisi, na tumekuuliza hii leo, je, unataka idara ya polisi ya aina gani? Ndio swali letu la leo. Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mtandao wa kijamii ukitumia alama ya reli ukumbi. Na hapa studio tuko na wageni ambao wataweza kutusaidia kuelewa zaidi yale ambayo yanatarajiwa na Wakenya, yale ambayo tunazidi kuyashuhudia haswa kufuatia kifo cha Albert Ojwang, mwalimu na mwanablogu ambaye alikamatwa kutoka nyumbani kwao akaletwa hadi Nairobi na kufariki mikononi mwa polisi. Tuanze moja kwa moja na Eric Mukoya ambaye ni mkurugenzi mkuu wa ICJ. Eric, kwanza kabisa, hiki kisa cha Ojwang kinatoa taswira gani kuhusiana na idara ya polisi jinsi ilivyo? Asante Masharema kwa swali lako. Kabla sijajibu, ningependa kutoa muktadha kidogo ili kuelewa polisi ama kitengo cha usalama kinafanya kazi kwa mazingira yapi. Jambo la kwanza, tupaswe kutambua kwamba polisi wamebuniwa na sheria. Ukiangalia katiba kipengele cha 244 imebuni kitengo cha polisi na ikapeana majukumu ya polisi. Na jukumu la kwanza nasema katika utendakazi wa polisi lazima iangazie haki na huru za binadamu. Jambo la pili, lazima wajenge uhusiano na jamii. Lakini kipengele cha kiwezi fanya kazi bila kuangazia kipengele cha kwanza cha katiba ambacho kinasema nguvu na utawala wa Kenya iko katika Wakenya. Basi polisi lazima wapate kutambua kwamba wanafanya kazi kwa nguvu za mgao. Tumewagawia kutoka kwa wananchi. Na hivyo basi ni jukumu lao kufuata sheria. Jambo la tatu, polisi lazima wafuate kanuni za uongozi na utawala. Kwa vile ni chombo ambacho kinapeana usalama wa watu na mali. Ukiangalia kipengele cha 10 cha katiba kinafaa kwamba polisi kitengo hicho kiangazie jambo hilo. Tukija kwa jambo la Ojwang, kuna mambo mengi ambayo nafaa kuzungumzia. Kuna utendakazi wa polisi ambao una utaratibu wake. Swali ni je, utaratibu ulifuatwa? Itakuwaje kwa mfano mtu amekamatwa akiwa Homa Bay, akasafirishwa kilomita 350 na zaidi kuja Nairobi? Katika utaratibu gani? Jambo la kwanza. Jambo la pili, alipokamatwa kule Homa Bay, habari ambayo iko katika jamii ni kwamba alikuwa anapelekwa kituo cha Mawego. Je, kuna rekodi ya kuonyesha kwamba aliwekwa Mawego na wale ambao walimkamata wameandika taarifa yoyote? Jambo lingine ambalo polisi wanafaa kutambua ni kwamba wakati huu tuko katika hali ambapo watu wamehabarika. Kuna mitandao ya aina mbalimbali. Habari ipo, whether ni uvumi ama ni ukweli, lakini habari ipo. Na ndio sababu jambo la Ojwang lilishika kasi kwa haraka. So tunafaa tujiulize, je, polisi wanaangazia sheria ambao imewabuni wao na utaratibu ambao wanafaa kutenda kazi? Naam. Asante.